tupate leader yetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na naibu ya rais. Hii maneno ya watu wanawekwa kwa ofisi na kupatia sisi false na false confidence that the materials are enough, I think it is time you crack the whip. Na tuju asifanye tuanze kumshuku kama kweli alikuja Jubilee ama anafanyia nafwa ako nafwa. Watu wa ofisi wa kwende nyumbani. Unajua sasa hapo italeta utata kidogo. Because ukirudia kila siku hii uchaguzi utakuwa uhuru wa haki, materials zinatosha, imeprintiwa sijui wapi, sijui nini, alafu bado pepa haitoshi. Hiyo unataka kutuletea mtafaruku ambaye hatukuwa nayo. Ukiona vile kampeni iliendeshwa katika kaunti hii, watu walifanya uchaguzi kwa amani. Aspirants walikuwa nakutana, kila mtu anaomba kura, wanaenda the next station, wanaomba kura. Mtu sasa alikuwa amefika mahali tu ya kuomba Mungu wake na raia wampitishe. Sasa wanataka kuharibu mpango wa Mungu kwa nini? Eh? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kusudi hapo. Tumesema uchaguzi rasmi imeahirishwa. Sisi kama aspirants ya Uasin Gishu tumeahirisha. Chama watuambie tutafanya tarehe gani? Na tunataka ballot ile fresh. Ingine tayari na